Naitwa Michael Nyamosi, natoka Utawala. Nimekuja kwa hii soko ya leo kuchukua gari yangu ya Pobox ambayo nilinunua kwa bei ya chini ya kipekee ya 422. Kwa soko hii gari unaweza pata na 800,000, lakini mimi nimeinunua kwa bei ya chini ya 422. Hii Pobox ya hao leo nimeipangia kuifanyia ukulima. Nitabebea mayai na vitu zingine za agriculture. Bid, bid, bid now. Auction ya Pobox kutoka Haolo sasa inafungwa baada ya wiki moja tu. Jinunulie gari hili aina ya Pobox 2015 model Jumamosi hii. Tuma 40 bob kwa M-Pesa paybill number 777892. Account weka neno kaa kufuatiwa na bidi yako ya chini na ya kipekee. Bid, bid sasa uendeshe Pobox mpya Jumamosi hii.